soka na baba sana. Aka pillow fight. Hey, aka mshia soka na baba sana. Na kukwambia bwanangu akitoka kasini, lazima tucheze pillow fight. Nimugoge, anigoge. Ah, lazima leo kabave. Lazima leo kanuke hapa kwa hii nyumba. Hey, aka mshia sika wazugu peke yao. Aka si tunaweza chesa. Asha bwanangu akuje, lazima tucheze. Iko, iko. Wakamau bwana yagu nitamugoga anigoge nimugoge anigoge sisi kiturabe ah washa kuja na siwa tuchose pillow fight hey iko maumivu na ifinya inakonda maumivu yote hakuna jambo litampata baya vujua kila kitu patie daktari nguvu nipatie nguvu baba haleluya vujua kila kitu amen baba Kamau haleluya daktari pole sana kwa maombi nipaye nilikuwa naongea na daktari mkubwa juu unajua Yesu ndio daktari mkubwa wewe ni kama mwajiri wake so nimesema kwanza nimuogereshe shida baba Kamau ujuzi natoka kwake. Hallelujah. Amen. Ako aje? Sai baba Kamau ako sawa kabisa. Ako sawa? Ako sawa. Asante sana daktari. So kenye nimefanya nimemwachia dawa kwa hivyo natuko msaidie kunywa hizo dawa ndo maumivu ipotee. Sasa hizo dawa ndamsaidia kukunywa. Sivyo baba Kamau venye unafikiria namaanisha like unamkumbusha anakuwa anakunywa dawa. Hapana, tutakuwa tunakunywa na yeye. Unajua venye nilimuoa pastor alituambia tumekuwa kitu moja. Kwa hivyo nikikunywa na yeye akunywe ni kumaanisha bado atapona. We are two in one. Okay, Baba Kamau, listen to me. Don't mix culture with church. Yes, ni culture. We are one, but it's okay, sir. No problem. Hii ni mambo ya daktari. Na ndio maana nakwambia utamsaidia. Yaani ukwenda unamkumbusha. Sasa daktari, nitanishua amekunywa hizo dawa zote. Sawa. Asante sana daktari. Haina shida. Nasemaga familia yetu imebarikiwa. Wewe ukiwa family doctor.
Junajua venye umekuja umeniokolea sana. Siku nataka kumpeleka hospitali zingine. Eh. Eh, junajua nikiweza kuulizwa maswali mingi. Kwa nini uta nini amefanya? Niambie nimpeleke police station. Uh-huh. Junakani kama megogo na kiroli. Oh. Eh. Baba kama uniko na swali. Swali gani hiyo? Alifanya nini? Bibi yako. Eh. Aliagukiwa na Thamos. Oh. Eh, aliagukiwa na Thamos. Alikuwa naeka chai. Thamos ikamwangukia. Oi, lakini atasikia vizuri. Ndio kama kinoko nguo ya kama utasikia vizuri. Okay, haina shida baba Kamau. Sasa acha mimi niende. Okay. Yeah, let me take my leave cause I need to go back to the hospital. Sasa haina shida daktari. Haina shida daktari. Asante. Natumaini atapona. Kwa natumaini atapona. Hey. Kau kwa natumaini atapona uh-huh. Na pia kuna maini lazima atapona. Lazima atapona. Tumaini zikipatana si lazima zifanye kazi. Si lazima zifanye kazi. Lazima. Sasa kuzo, asante sana. Karibu. Family doctor. Haya. Okay, no problem. Si tutaongea? Eh, alafu ya 200 ndakufulizia. Haina shida. Sawa sawa. What, let me see you for. Daktari kwa heri. Bye. Wakamau. My mother koi my darling. Eh, neki wakamau. Nini baya wakamau waki? Bora unanitorokea. You're running away from your shadow. Nini wakamau waki? Unasikia aje dali? Acha kuniuliza swali za ujiga. Unawezaje nipige hivyo na mimi ni bibi yako shwale? Wakama ukisema ukweli, akisema kupiga jua kupenda kwa. Gwado ulianza hii mambo yote wakama. Uliweza kunipiga na piro. Eh, sasa mimi ikabidi ni self defense, ni defend haki. Ulinipiga na piro ukafuatanisha na iteke. Ningefanya nini wakama u? Ningefanya ilikuwa self defense haki. Nilikuwa najidefend haki. Self defense gani? Na mimi nilikuwa nataka tucheze pillow fight. Pillow fight gani? Ukusema pillow fight ni nini hata? Pillow fight ni nini wakamau? Pillow fight ni mchezo inachezagwa na watu wanapendana. Hata tu wanapendana, tutacheza hiyo game. Mimi najua tu game moja tu wanapendana haki. Sasa mimi yenyewe unaniambia nitajua aje haki. Mimi nauzaga mitura. Nitajua aje haki pillow fight. Chana kuwekea kwa video uone. Hebu weka kwa video. Weka kwa video. Eh no sorry haki wakamau. Eh hebu nikaone haki. Gai wakamau miaka. Hey. Na anacheza vizuri. Na kama usingeniambia utataka tucheze hii game ya pillow fight hivi pia wewe. Wewe sasa unajua ulikuja kaza tu kunigoga unanipiga na huniabi. Unanyosha tu magego. Unanyosha tu meno hauniabi. Sasa ningefanya nini wakamau? Lakini kama niaka game utataka tucheze, tunaweza cheza bado. Si ndio dali? Tunaweza cheza hii game. Kai hii game ndio utataka tucheze. Sawa sawa, no problem. Sasa tucheze hisi. Tunataka cheze pillow fight. Ni mwana anagogana hivyo. Wanagogana.